介は涙青い大介は涙みんなは受けばウィマニWewe, wale wote ambao wamesimama tafadhali ondokeni ni ya the church. Wewe, wale tumesimama ambao ni wafuasi wa viongozi. Kitaka twende muketi huko na hawa wengine wako hapa. Tafadhali namba wimbo namba 27. Wadiusu tunaina na mheshimiwa na ni wona iwadi wake wa kilaivinda. Tena wendoki. Gai mwele tei na wele Yesu asifiwe. Naomba tukapatiwe the day's scripture. Karibu. Wainata yu. Amen. Tuhiku soma. Mkune.